Shash tu wagawase hapa kwa hiko nini na tuko na rhyme na kilami. So niko show. Wasi walikuwa na shindiwa. Usame cheese. So jala umeconfirm hilo. Ilikuwa kili. Ile ngoma stress sao ni metal clutches. Kani za kumbuka? Zige za kumbuka line na taa moja. Yani ilikuwa the bigger words unatumia na unachanganya mtu the better. Ilikuwa crash light. Vibrate neck wide like the speakers. I roll around easily in my black sneakers. Swift toes cut those who stole water mirrors. Lazima pia kuwa lazima. Lazima.